wakati huu wanapoomboleza. Tukiangazia mengine ni kwamba Alice Mutinda mwenye umri wa miaka 24 kutoka kaunti ya Embu ndiye mshindi wa shilingi laki tano wa Shabiki Kaende Jackpot wiki hii. Alice ambaye ni mama wa mtoto mmoja na mkulima mdogo alibashiri alama 11 kati ya 13. Amesema atatumia pesa hizo kupanua biashara yake huku akiwahimiza wanawake wenzake kushiriki katika mchezo huo. Kushiriki katika Shabiki Kaende Jackpot, tuma neno KJP kwa nambari 29063 na uenda ukawa mshindi wa shilingi laki tano. Na shabiki mtu wangu because ina give naye Alice, yeah. Ameweza kugiviwa manze half a million manze, ndio hiyo mara hiyo me come through, ndio check yako sister. Hii tunakupatia tu hapa na hapa mti yangu 5. Hapana, tusiite hivyo, hata tuseme meet half a million, yeah. Sema vizuri, sikusikii. Congratulations manze, congratulations, yani umeshinda 500,000 Kenya shillings, yani half a million, yeah. Congratulations to you.